Lisilobudu hutendwa, siku zinakaribia na zipo kingoni kabisa kuelekea kwenye kongamano kubwa kabisa la tatu, kongamano la Misk ya Roho jijini Dar es Salaam. Shekhe Yusuf Abdi kutoka nchini Kenya atakuwepo. Usikose mambo mazuri atakozungumza kutoka ndani ya Qur'ani, mengi ya tajiri ndani ya Misk ya Roho. Pia Shekhe Yusuf Abdi atazindua website yake sukio ya www.shekheyusufabdi.com. Pata tiketi yako ya Misk ya Roho leo, kwani safari hii ni kitabu changu. Somapo Qur'ani kwa mwenye kuzingatia. Misk ya Roho, Misk ya Roho.